nimepiga wangu ya kila mara ananifanya silali. Anele sezi, sikuwa nakwambia nafanya hivi, nenda kwa simu yako madele star 3 and 4 star 3 and 4. Sawa, unachagua option, sema moja moja mwani, shumwani unachagua option wani ya yesa then, start saving now into your wallet. Sawa, hivyo tu, hivyo tu. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it.